been a minute. God damn, manze. So, ninye tu inanibamba? Ninye tu inakubamba. Si kusema ni gani? Ninye tu inakubamba. Okay, sawa tu. Aya, kwa mnuso tuanze kwanza. Na excuse me, tunusisha, mmetufanya zile dogi za airport. Ina nuka kama, isi generali? This county. Mjama isi generali? Kwa mnuso, this is tifa kuliko hii. Fuck, hii nanuka tu ni pombe, hii tunakunyu. Hii wanakuchota. Iko perfumed kidogo. Iko a bit strong smelling than ya kwanza. Wa iko sure ni captain. Wala iko sure ni captain. Nipige flash. Bottoms up. Jesus. Shit, ini zile bombe na kuambeza kulipuka. In a sting. Unaona venye nini ukufungua mapua? Unaona venye inakugonga hivi pap. Unaona I'm willing to get like crazy. Have a crazy night, yeah, I'll go for that. Aftertaste aina iko polite kiasi kwa mdomo. Ngona ka after burn lakini. Ameka kuna ukali lakini inateremka fit. For sure ni brandy. Ndio isi generally. Then kamalizia. Inaingia alafu sasa coin a choma. Ka after taste kako lakini kwa umbali, lakini sio sana. I don't need to chase it. I think unaweza chase na rocks. Ooh, means they wake up kwa kahawa kama ama like chai dawa. Azini kiingia na kuna vile unasikia. Na inanifungua vizuri. At least iko perfumed vizuri na nukia fiti, but So tumeenda kwa mkono wangu wa kushoto. Acha nijaribu nyingine. Aya, kwa mnusio. Malaina nuka vipaya. I can't place a smell, like a specific smell. It's not as strong as the first one, so. Inagonga mapua. You're not as bad as you smell. Haiko fiti. And it's smooth kidogo tu. Kai. But it's very familiar. I don't know where I've had it from, but very, very familiar. Hii hata malaya zitaka umpige munju. God damn, hii imegonga spot ingine. Kai, hata siju na explain. Aji, inanichoma di kitwe fikiri sai. This is something I can actually, iko sawa, iko smooth? Ya, tuwa jaribu bana. Ewe, cheki ulimi ni part of the body. Mwenye kuunda ipo. Hii unaona kuna venye kiingia. Sikia kaukali, hii naingia tu. Fua, inateremka fine. One of it is county, I know, I'm sure. But nafikiria, as in, given the two devils. This, as compared to hii. Tofauti kwanza tunaanza kwa rangi. Hii ilikuwa imeshika rangi kuliko hii. Damn, huu mtu wajuu kufanya huu ya kwa sana. Hey, huu sikunyu kwa na simu hapo. Na kakubeba, huu unaweza kutext my ex hapo. Aza kushtua ex hapo, what did I do? At least hii ni mild. Wee mimi, hii tumekunywa vitu gani hizi. This one is more, iko na kick kuliko ingine, I swear. Hii nimekunywa mara kwanza ya pili, I can drink it like that. But hii, nakunywa na skin and stinky dogo. Sasa, hapa I'm held kati, niko. Do I choose my bougie, or do I choose my wamunyota mi? Gun to my head. Budai, hii ni miti. Meme ni bamba. Can you please, I would go with this one. So I would do this. Ah, this one goes well. Yeah. It's a bit smoother. It'll depend. Nikiwa msoto, hapa. Yeah. Aya, nikiwa maftani, I think who you is to go. Kuja wale kenye mchagua. Mimi kaa ni mechagua mchinga zilipo kamu ya suwa. There's no way. I have never drank it, but I guess naps for the win.
Eh, bebe, kama umekunywa ipobe unafaa kwa ratatu. Yeah, my first drink ilikuwa naps. Naps iko sawa, iko sawa. Kasi ka naps singe kwa kwa game. Some truth about me. This was the alcohol that opened me. Yeah, naps ndo alikuwa like initiator. For many millennials. Usijifanya ujui. Millennials. No, I did Napoleon in campus. What do you mean? Kinda na reminisce. No mistake to count it. Naps did a number on me in campus, so. You've been in county loads of times before. Yeah, county akirigiti ne kai na kwanga yimbo. County ni surely. We're sticking to kwa county. County is very special. I county apana. Nenda na wengine. I think county unajua tumezoea vitu ngumu ngumu. Eh, Naps has been a minute. Simesikia Naps ndio nilitoa vaju. Ukitaka kuwa governor, chagua pande hii. Better the devil you know than the angel. Unajua huu Naps ndo tulianza na wewe, lakini umepotea for 12 years. Yeah. Sasa better the devil you know than the angel you don't know. Honestly, I could see myself buying Napoleon. Mm. But I'm sorry, County, yo. Imeni dumbfound. Napoleon all the way. Napoleon, okay, what I've learned, or rather, kenyo mbuliza, vintage, sa zingine ikona value. Might as well, jua kenyo nanunua, 1890.